so ne hayyaci ko namna yoyote ile yani namna yoyote ile muislamu anayoishi haifai kuacha swala sawa sawa anaumwa maadamu mtu bado anapumua ana akili yake ni lazima aswali lazima awe katika hali ya shida awe katika hali ya raha lazima aswali na ahadithi ambazo zimekuja kuhusiana na ubora wa kuswali lakini pia na adhabu za mtu ambaye haswali ni nyingi mno yani aqallu shay kwamba yuhsharu ma fir'aun atafuliwa na fir'auna na haman na ubay ibn khalaf wale makafiri atafuliwa na makafiri yani wakati watu wanafuliwa na anbiya na rusul na manabii na mitume yeye anafuliwa na makafiri kwa nini kwa sababu ya kutoswali yani swala ni jambo ambalo ni muhimu na ndio maana mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kama man tarakaha faqad kafar mwenye kuiacha hii swala basi anakuwa ni kafir alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo maulama wameelezea kwamba maadamu mtu ana pumzi na ana akili ni lazima kwa namna yoyote ile aswali, lazima aswali kwa namna yoyote ile. Lakini faida ya pili ni kuhusiana na ile juhudi ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokuwa wakipambana kwa ajili ya Uislamu katika hasa katika hii vita ya Dhati Riqa imeonyesha, na huko nyuma tumeona namna walivyokuwa wanapambana kwa ajili ya kumnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita ya Uhudi na katika vita ya Badr, namna walivyokuwa ni wapambanaji masahaba wa mtume alaihi salatu wasalam wanapambana lillahi azza wa jal, kwa kama wao walipambana katika ile hali ya matatizo na hali ya shida. Kwa hiyo hii ni hadiyun kwetu sisi kwamba tunatakiwa situpie juu ya kupambana kwa ajili ya Uislamu, kila mmoja katika nafasi yake, kila mmoja katika nafasi yake apambane katika kwa ajili ya Uislamu. Usikimbilie mambo ya Palestina, huyawezi, na usikimbilie kuwasema watu kwamba watu wameshindwa kuitetea Palestina. Hapana, hata wewe mwenyewe ungekuwa kama wao ungeshindwa pia. Naona hapo. Kwa nini? Kwa sababu wewe unashindwa, mwalimu wa madrasa anaishi mtaani kwako, mwalimu wa madrasa anakushinda wewe, na wewe unawasema wale wa Palestina kwamba wale watawala ambao wameshindwa kuwanusuru wa Palestina. Naona wao wameshindwa kuwanusuru wa Palestina, na wewe umeshindwa kumnusuru mwalimu wa madrasa. Wao wameshindwa kwa sababu kuna nguvu ambao wanaiogopea, wao umeshindwa na wala hakuna nguvu wanayoogopea. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kutoa pesa yako tu ukamnusuru mwalimu wa madrasa, na ukainusuru madrasa ifanyeje? Iendelee. Hujaambiwa kwamba uifuate madrasa ambayo yuko katika mtaa mwingine? Hujaambiwa hivyo kwamba labda fuatilia madrasa ya Mbagara au fuatilia madrasa ya Gongoramboto au hujaambiwa hivyo. Umeambiwa madrasa ya mtaani kwako, na yule ustadhi ambaye yuko mtaani kwako kumheshimisha kwa watu na kumfanya aonekane kwamba sasa na yeye ni mtu kwa watu. Hivyo tu ndio umeambiwa. Wewe unakimbilia mambo ya kuzungumzia Palestina, Iraki na Siria, wakati ustadhi wa madrasa tu anakushinda shekhi, na hakuna naye kuzuia na hakuna unachokiogopea katika hilo. Kwa hivyo yani, hii ni kuonyesha namna masahaba wa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba walikuwa wanasonga mbele zaidi juu ya kunusuru Uislamu na juu ya kumnusuru mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao walikuwa katika kitu kama hicho. Lakini si hivyo tu, miongoni mwa fawaid yani, miongoni mwa fawaid ni kuhusiana na masala ya Jabir, pale ambapo aliachiwa, yani baba yake alikufa akamuhusia, na hii faida tuliwahi kuitoa yani, kuhusiana na masala ya mtu kwamba akitaka kuoa aangalie yani mwanamke ambaye atamuoa, yani mwangalie mwanamke ambaye anaweza kusaidiana naye, sawasawa mwanamke awe ni mdogo au sawasawa awe ni mwanamke nini ni mkubwa. Kigezo kikubwa katika masala ya kuoa ni ad-dini. Kigezo kikubwa katika masala ya kuoa ni dini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falfar bidhati din tarbat yadak, chagua mwanamke mwenye dini. Ikiwa utamkosa huyo mwanamke mwenye dini, basi ujue utapata hasara, na ikiwa utampata mwanamke mwenye dini, basi utapata baraka. Kwa hiyo lazima mtu achague mwanamke mwenye dini, na mwanamke mwenye dini ana faida nyingi mno, sawasawa awe ni mdogo au awe ni nini mkubwa. Kwa hiyo ahyana unaweza ukawa katika marhala katika umri au marhala katika hali, unaweza ukawa katika hatua fulani za kimaisha ukahitajia
uwe na mwanamke mdogo. Na unaweza kawa katika marhala fulani unahitajia uwe na mwanamke mkubwa, ndio kama hii hali ya Jabir ibn Abdullah, kwamba yeye alikuwa na wadogo zake ambao wanahitaji malezi, wanahitaji walelewe. Kwa hiyo pale sasa makamu haitanasab kwamba sasa aoe kibinti kidogo, wataanza kucheza nyumbani na wataanza kugombana, atakuta watu wanachezea makopo. Sasa tumefahamia na pia ifuata, si ndivyo? Si ndio? Manake kwa hapo inabidi aoe mwanamke ambaye kidogo ni mkubwa, anayejitambua, mwenye akili, ambaye ataweza kuwalea hawa mawifi zake na watakaa vizuri. Lakini kuna makamu nyingine ambao unaweza kama mzee mtu mzima, shekhi, una miaka kama 60, kwa mtoto mdogo, ili akurudishe katika ujana, inafaa hiyo? Unaona hapo, hiyo inafaa, ndio. Yani huko mtu mzima ushafikisha kama miaka 60-65, unamuoa binti ana miaka 18-20, anakurudisha katika nini, shekhi wangu? Anakurudisha katika ujana, kwa sababu kimuoa mkubwa tena bata hapo nyote, mtaanza kuuma kiuno, wewe unashika kiuno na yeye mwenyewe ushika kiuno, nani atamsaidia mwenzake, shekhi wangu? Nani? Lakini kumua mtoto mdogo atakunyosha mgongo, shekhi wangu, tumefahamiana hapo? Kwa hiyo usije ukakusia katika swala hilo, kukusia kuoa unapata shida, tumefahamiana hapo? Ukikusia kuoa utapata shida, utaanza kusema ah, sasa inakuwaje hapo, mke wangu anaumwa kiuno na mimi mwenyewe naumwa mgongo. Kwa hiyo unakuta sasa mnapelekana hospitali, mmeshikana, hajulikani anayemsaidia mwenzake ni nani. Kwa hiyo makamu, yani makamu haina kanuni makamu haina nini, haina kanuni. Kwa hiyo kuna mtu ambaye inahitajika awe binti mdogo, na kuna mtu ambaye inahitajika awe nini, awe mkubwa. Nadhani tumeelewa na hapo, mashaikh. Aiywa, wa minha hadithu Jabir, katika masala haya ya binti azatu rika, miongoni mwa hayo ni hadithi ya Jabir aidan, fi rajuli alladhi